tano, hata ukicheka, ati sasa umehekol, ati unashikwa. Yani ukifurahi tu kwa mkutano, ati unashikwa. Kama nyinyi sera zenu ni mbaya za serikali ya Kenya kwangu, wananchi wako na haki kuambia kwamba mambo ni mabaya. Kindiki, waacha kutisha watu hatuna tisha. Jaribu kuja Bunyula uone kama utashika mtu mmoja kukubali. Hakuna kitu kama hiyo. Kenya sisi tuko huru. Eh, Kenya iko huru. Bali kaya kama wewe. Yaani nono. Ye baji changa bundwa wewe bando washangilia baba shangilia. Nono niko baro masaba holileta. Ubo ni bando banja kulomaho. Ni banja hukasirika. Wacha makasiriko bwana. Timiza yale mambo mliambia wa Kenya mtafanya ya bottom up. Ulisema bottom up. Sasa mnafanya bottom up. Kuchanganyikiwa kwa hali ya juu. Saa hii nyenye serikali ilituagiza itakuwa inaleta mbolea kwa wananchi wetu.